Assalamu alaikum, karibuni Juhi's Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kupika huu kaa mtamu tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Kwa mahitaji hapa niko na kaa wawili wa kiasi kama unavyoona na hawa ni fresh. Na sasa hivi tutaendelea na kuwasafisha kaa wetu. Utachukua kisu na utampasua katikati kama hivyo unavyoona, okay? Alafu utaendelea na kumsafisha kaa wako na kutoa uchafu wote unaoona. Na baada ya ukishatoa kaa wako uchafu wote huo, utamsafisha na maji hadi asafike zaidi. Okay. Na sasa hivi kama unavyoona kaa wangu hapo safi, nimewasafisha na maji na utaweka pembeni. Alafu utawapasua mara mbili kama hivyo unavyoona. Okay? Na sasa hivi kwenye sufuria yako ya maji ya moto utaweka kijiko kimoja kikubwa cha chumvi na utawaeka kaa wako na uache wapikike hadi waive. Okay? Na sasa hivi hapa niko na hindi moja nitalikata mara nne na pia niko na viazi vitatu ambao nimeweza kusafisha vizuri na usivitoe maganda na utakata vidogo vidogo kama hivyo, okay? Na baada ya kaa yetu akishaiva vizuri utawatoa na utawaeka pembeni. Okay? Alafu kwenye maji yako mengine yaliyochemka utaweka kijiko kimoja kikubwa cha chumvi. Utaweka yale mahindi na pia vile viazi ulivyovikata vidogo vidogo. Na utafinika na utawacha viive. Okay? Huku mahindi yetu na viazi vyetu vinaiva, tutatengeza spice ambayo niko na kijiko kimoja kikubwa cha Cajun spice, robo kijiko cha chumvi, robo kijiko cha pilipili manga na nusu kijiko kidogo cha chili flakes. Utachanganya vizuri na utaweka pembeni. Na sasa hivi kama unavyoona mahindi na viazi vyetu vimeshaiva vizuri. Okay? Sasa hivi kwenye karai lako kubwa utaweka vijiko vitatu vikubwa vya siagi na utayayusha kama hivyo. Okay? Alafu utaweka kijiko kimoja kidogo cha somo iliyosagwa au iliyopondwa na utaipika kwa dakika moja. Utaeka ile spice yako na pia utapika tena kwa dakika moja. Na baada spice yako ikishaiva vizuri, utaweka yule kaa na utaongezea na vijiko vitatu vya siagi na nusu kijiko cha chumvi. Utachanganya vizuri hadi kaa wako wote aweze kupata spices vizuri. Okay? So utahakikisha kaa wako amekolea spice kama hivyo na utachanganya vizuri kama hivyo unavyoona. Na baada ya kaa wako kuchokolea spices, utaendelea na kuweka yale mahindi na viazi tulivyopika awali. Na pia hapa niko na sausage mbili ambao nimeweza kupika na kukata ndogo ndogo na utachanganya vizuri hadi kila kitu kiweze kushika spices. Okay?
sasa hivi nitakamulia limau moja nzima kama hivyo unavyoona, na nitachanganya tena vizuri. Na baada ya kila kitu kimeshashika spices, utazima moto wako. Na sasa hivi kama unavyoona, kahawa wetu yupo tayari. Unaweza ukasave hii kwa wali au kwa chochote kile unachopenda mwenyewe. Tamu tamu sana. So kama umependa video, naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usahau kusubscribe na kubonyeza kengele hapo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayo post baadaye. Na kama una swali lolote, naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia share hii video na wenzako na wapate kujifunza. Bila afya na maasalama.